bottom up. Itakuwa watu wa chini ndio wanashiria town yao. Kwa hivyo ni vizuri sisi tuungane. Focus wataweza kurudi mjini, wamama wa chai wataweza kurudi mjini, watu wa saloon, watu wa kinyosi, wote wataweza kurudi mjini. Na hiyo yote tutakaa chini kama viongozi tuweze kujipanga ili ya kwamba tuweze kukua na mpangilio. Na hivyo already governor wetu wako mahali pale, na jana wakati alikuwa anapewa certificate alisema ya kwamba biashara zitaweza kufungia kwa hivyo hiyo hatuna wasiwasi naye. Sababu siku ya leo ilikuwa siku yetu ya kusema ni asante kwa hao, kwa sababu wametushika mkono kuweza kutuma gavana wetu katika kiti chake cha ugavana. Yeye alikuwa senator, lakini sasa ameanza kutambuliwa kama gavana wetu wa tatu.